Siku ambayo moyo wangu ulivunjika, sio siku niliyoachwa, bali ni siku niliyogundua kwamba mtu niliyempa kila kitu hakuwahi kunipenda. Na baada ya hapo, niliapa sitapenda tena. Jina langu ni Kevin, na hii ni hadithi ambayo alinifundisha kuwa mapenzi yanaweza kukuvunja mahali ambapo hukujua unaweza kuvunjika. Miaka miwili iliyopita, nilikutana na msichana mmoja kazini. Anaitwa Nadia. Alikuwa na tabasamu la upole na macho yake yalionekana kama yangeweza kukuelewa hadi ndani ya moyo wako. Nilipopiga naye stori mara ya kwanza, nilihisi kitu tofauti. Nilihisi tumaini jipya. Tulizoeana haraka. Alinifariji katika siku ambazo nilikuwa nimechoka, alinipa hisha, alinipa hisia za kuwa na mtu anayenijali. Na kadiri muda ulivyoenda, nilijikuta nimempenda kupita kiasi. Kwa muda mrefu nilidhani hisia zangu zilikuwa za pande mbili. Kila nilipotuma ujumbe, alikuwa bizi. Lakini kwenye mitandao, alikuwa anaonekana muda wote. Nilipomwambia tukutane, alikuwa na mambo ya familia. Moyo wangu ulijua, lakini uliona tu kile ulichotaka kuona. Siku moja nilimpitia bila kumtaarifu. Nikamuona akitembea na kijana mmoja usiku. Walionekana karibu kupita kiasi, lakini hata hapo nikaendelea kujidanganya. Labda ni ndugu yake. Nikaamini uongo wangu mwenyewe kwa sababu ukweli ungeuma zaidi. Usiku moja alinipigia akiwa analia. Akasema kuna kitu muhimu anataka kuniambia kesho. Kesho ilikuwa mwanzo wa maumivu ambayo yalikata pumzi yangu ya upendo. Ukweli aliyounena siku hiyo haukukomesha tu matumaini yangu, uliua sehemu ya moyo wangu. Tulipokaa chini, Nadia alionekana kama mtu aliyekuwa na vita ndani ya nafsi yake. Alinisogelea taratibu, akasema kwa sauti ya chini, Kevin, samahani, nimekuwa na mtu mwingine muda wote. Nilikaa kimya. Sikulia, sikupumua. Niliegemea tu kwenye kiti, nikihisi ukuta wa ndani ya kifua changu ukipasuka taratibu. Akaendelea, tulikuwa na matatizo na nilihisi kama nisingemwacha, lakini nilikuhitaji ili nijisahau. Sikukupenda vile ulivyodhani. Hayo maneno yalikuwa sumu, lakini nilistahimili. Nilimuuliza swali moja tu, kwa nini hukuniambia mapema? Akalijiuza shingo taratibu, akasema, kwa sababu ningeweza kukupoteza. Na ukweli ni, nilipenda tu namna ulivyonifanya nijisikie, sio kwamba nilikupenda wewe. Ule mstari uliniua, kwa sababu hapo ndipo niligundua, sikuwa chaguo, nilikuwa kinga ya muda. Tulikaa kimya. Kila sekunde iliongeza maumivu. Kila pumzi iliongeza ukali wa ukweli. Miezi miwili baadaye alinipigia tena. Safari hii sauti yake haikuwa na kujiamini. Ilikuwa imevunjika. Kevin, tafadhali, yule aliyemrudia ameniacha. Nimekosea. Nataka tujaribu sisi wawili. Naomba nafasi ya pili. Nilikaa kimya kwa muda. Safari hii moyo wangu haukutetemeka, kwani tayari ulikuwa umevunjika zamani. Nikamwambia kwa sauti tulivu ambayo sikuwahi kujua naweza kuitoa, Nadia, uliniharibu mahali ambapo moyo wangu haukurudi. Nikikupa nafasi nyingine, nitajipa maumivu yale yale. Kwa yote uliofanya, kwa machozi yote, niliapa sitapenda tena mtu asiyejua thamani yangu. Sauti yake ikavunjika. Kevin, nakuomba. Lakini ilikuwa kuchelewa. Nilijifunza kwamba sio kila anayekuja kwenye moyo wako amekuja kukupenda. Wengine wamekuja tu kupona kupitia wewe. Leo nikiwa kimya, nikiwa nimepona kiasi changu, nasema kwa utulivu, sitapenda tena mtu anayeona thamani yangu baada ya kunipoteza. Na hiyo ndiyo sababu mpaka leo neno mapenzi haliniumizi tena, kwa sababu nimejifunza kujipenda kwanza.